Kibona ndio, nite kopi msukuma nyanda wa kaya za yao kwe. Eh, niko na kaposhi kakonchoro, bila kumisau DJ Kesi, kutoka kampuni ya Jose Media. Kibona ndio, tunitambucha njibu yake kijana kaponchoro. Kaponchoro, nipo wasalimi kidogo mashabiki waweze kusikia. Asante sana kopi msukuma, nakupa kupongezi kuwa. Asante kwa kisha, kwenye video hii. Ah, bila kusahau tuko na DJ Kesi kutoka kampuni ya Jose Media. Hebu wasalimie kidogo kujua kwamba wewe ni nani. Bwana kama unavyoona hapa nimefika hapa kuna mwana anaitwa Kakochoro anafanya video yake hapa kazi moja moja kwa sana kwa sport na kufisha mbali. Wasanii mshikamano ni nani kwa mbo na Coffee Star? Ni mwenyeji DJ Kesi Junior. Nimeona mimi basi nimeona Jose Media. Nimeona Jose Media basi nimeona mimi Kesi. Au sio unafanya shughuli nyingi ngapi na mimi msanii wa Bongo Flava kwa asili. Na support sana kazi ya nyumbani za asili. Bwana unajua nini? Mpango mzima tuwe pamoja. Mwendo wa kichupa wa nyama. Jose Media na DJ Kesi wa nyama. Kisesa Records. Ana chekeshe. Nitaenda kwa posh kwa Bonchoro. Nanta wa sasa anke. Nita kwa chuma mimi mbona? Mimi moyo ni hanke. Nita kwa kadia bana wewe leo. Chiki shaka nyanda Tole kisesa ena aru hankerero
Toleta maisha hata watoto, toleta kuna maisha. Ariho David Fire, ariho Simon Danger, ariho no Musobi, ariho na Joseph Touch. Hojake! Ah!
nyumbani. Asante mdogo wangu kwa kunikaribisha tena. Mimi ni Posho Kwanchoro, ndio mwenyewe kutoka Sese. Asante sana kiongozi. Asante sana mdogo wangu. Wapi mtani mwenzangu? Kutoka Bunda. Bunda Mara. Wasalimia sana wana Bunda. Simba mpole. Ngoma ya nyumbani tena kisesa moja. Tuko na Simon Danger, tuko na David Fire, tuko na Msovi tena tunaye pamoja pamoja na Joseph Touch. Hey. Endeleza baba Simon Danger mapiko shente. Zungusha baba kakati male cha hanke lolelelo napo wale pwento watuko wane hanke tukibwa na lolo hanke nile ni mohele neturu hanke najakule kuna matale.